Manisha pia yung month unapewa msupako kwa 65k juu. Ay, baby girl treatment, you know. Yes. The lifestyle stipend. Yes. Make nails, make kucha. Ladies and gentlemen, boy chan kama wakasema me, if I do that, me I'm going to cheat on you, no sunze kitu. Mademo wakasema sawa, lakini 65k ni kido, ni kido. No way, cheat. So boy chan, wacha niulize. Wewe, what amount of money ukisha peana, unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuwa entitled. Mi uwezi niambia, mimi nishakelezi. And ladies, wewe kuna danya msana za kupea kudharao. Una get, cause umsu wa msema 65k is too cheap, and mi Kalala nimesema 3 million is when everything can begin. First of all, why are we putting a price tag on cheating? Cause it, madam, nataseka dizen mekubali kwa price tag kwa kuchiti. It happens for free. So, we could as well make a bag out of it, you know what I'm saying? And I said, I design. In a mindset, from the beginning, it's all about the money. Yeah. See, it's about it. See, it's about cheating. And cheating. In a mindset, you're going because of the money. Honestly, when you say 3 million, my point would be when you cheat, you give me 3 million, na fungo mabiashara. Now, after that, tunachana. That's exactly what Imali from Kamuni is saying. Okay. As for me, I think a man should invest in his woman. And still retain the respect. Ukitaka kuni cheat, lazima unipe pesa more than thousands. Tucheze na 6 digits, be a big girl! Kani kakubali. Yes! And akasema tena, if I'm to put a price tag ya kuni cheat, maybe it was a 5 million. Ndiyo hata ukiniacha ama something happens, I'll be able to take care of myself well. And this is where you go wrong as ladies, as women. The moment unaonyesha mwanaume weni object unajekia price tag, utabaki kuwa hivyo. Yeah. Na mimi nikisha kuwekea price tag, since you are an object, objects don't speak. We all know, sindiyo? Real talk. Sio tunajua kikombe itaongea, it's an object. Meza itaongea. Kikombe nikiacha kwa choo itateta. So mbona unataka kwanza complain ushajekia price tag ukaonyesha weni object? Mbona unataka kujipea chance ya ti ukicheat ati tuongeze bei? The moment when you already ilikuwa 65 na sayuda kikuwe 5M, the moment ushanionyesha naweza kado, hakuna tunafaa kunisho. Kitu wa mwelewi ni mbona, why can't guys just casually treat the women? Why can't you just give your woman 65k? And don't casually. Yeah, cause give your woman 65k. Si unampenda and you love her and you want the best for her. Sasa no, I love makosa. You said my woman. Yeah. Kama ni my woman ina maanisha kinye ni yangu ni yake. Ina maanisha anafaa kuenjoy the zinaitwa privileges of being with you. Yeah. Sio kazi zote weke day ina maana kama kuna kitu anataka, the moment anataja ako nayo because she's my woman. Sasa sisi tumetaja tunataka 65k a month from 400k. Kalala anataka 65k sasa hivi tumia hata babako sasa hivi. Ona mnageuza sura. Ni Justina lakini ona mnageuza sura. Alafu unataka mimi mtu atuko related. Tunakutana relationship yetu ni bedroom. Ni dress exercise alza. Okay, but let's do it. Ni count 165 ni kutumie na sijatumia kwa mamangu umechizi. I'm saying let's twist straight from the point. Point yangu ni at the end of the day ganja unapeana. That's what's so happening. So tu unapeana ganja. As in hakuna story ya miss yao maboy, oh me I would never do that. At the end of the day you're giving out money. So what amount of money ndio sasa inakupea kiburi? That's what I want to know. Ikifika bei yenye nguo una mimi nikishakubali tu kofia. Kofia tu. Kuisha. Napigia hata sister yako simu. Get on the WhatsApp number 0726746674. Boy child, niambie, workshop ana do design gani ndo tanza madharau? Umse yake ni kofia na wasupa. Wewe uko na bei ya fulani yenye msaki kupaya naweza kudharau. So far so good, yangu ni 3 million a month. Na so far so good 65,000 ni kidogo. Ni kidogo. Okay. Ni kidogo. Have you been injured trying to make a TikTok? Sorry. Just